Heri mimi nilienda kwa mlima nikaomba, nikaambia Mwenyezi Mungu shika roho ya bosi wangu. His Excellency ameconcede not to sign the finance bill 2024, lakini safari bado. Wananchi wamesema kesho tunachukua 1 million march. Kasipur, umekuwa wapi? Unajua wakati hali kama hii ilikuwa imetokezea, unakumbuka kulikuwa na pressure imemount sana. So mimi kama Chair Rice nika na mzee wa Mtulingi, the incoming governor, ikabidi nijicompose na nitafute pale penye naweza pata amani. So nimekuwa kwa mlima, nimekuwa nikiomba ndugu yangu, nimekuwa nikiombea nchi ya Kenya, nikiswali nikisema kwamba Mungu shika roho ya mfalme ambao ni boss wangu. Na mnaona mkono wa Mungu imefanyika, mambo imekuwa sawa. Boss amekubali, amesema iko sawa, vitu ziko sawa. Huyo kasikuli ni bure, ataje kusimama na vijana town. Najua saa hii mtu yoyote mwenye hawezi support. Kujeza, huyu ni mtu ambaye huyu ni oppressor, huyu ni oppressor. Unajua acha nikwambie kitu moja. Ngoja acha, ngoja nilikuwa nafanya hii press conference. Gen Z wewe kwanza wamekufuta kazi. Sikiliza, nataka kurudilia na nikwambie jambo moja. Ni ya kwamba wale wasanii ambao uliwaona pale wana parade pale wote ni wasanii walienda pale kwa sababu wako wana ubinafsi yao. Okay. Vile uliwaona wana parade wakibeba placard pale, okay, wakifanya nini? Hawako okay na roho ya majinsi kwa hati yao. Okay. Mimi nilienda kwa mlima, mm-hmm, au walienda na walienda kufanya content. Haina shida, haina shida, endelea. So, tunajua mlikuwa mmeenda kutafuta content. Okay. Na tulijua mlienda kuhakikisha kwamba msikue unsubscribed, lakini hamuku contribute kwa amani ambayo iko kwa nchi. Heri mimi nilienda kwa mlima nikaomba, nikaambia Mwenyezi Mungu shika roho ya boss wangu. Na tumekuwa tukikua kwa sasa nikuulize, wacha nikuulize. Wacha nikuulize kitu moja, Ezra. Na nakurudilia bro. Na hii ni Zandani Street. Nikuulize. Nyinyi kwaenda kwenu nyinyi wote. Na mimi nikabaki. Nikabaki na mheshimiwa His Excellency the President. Nikamwambia majensi wanasema lazima usikie sauti yao. Nikapenduka nikarudi nikamwambia lazima ushikishe roho yako. Leo hii tunakula matunda. Okay. So tungekuwa wote kwa street. Sasa sawa. Ushaongea sana. Nimesaidia majenzi. Okay. Nimesaidia majenzi bro. Wewe umesupport mambo ya majenzi, umesupport. Nimesupport majenzi na acha nikwambie kitu moja. Ngoja. Sikiliza, nakwambia wewe hata usiongee wewe kwenye makamera umeogopa kuwa na mzigo moto. Unasema mimi ni mzigo moto. Kaspul. Unajua kuongea sana. Haimaanishi una make sense. Yes. The thing is. Yes. Mavijana washaamua. Yes. During their time of need. Yes. Walihitaji watu wasimame na wao. Yes. During their time of need. During their time of need. Yes. Kuna watu hawako hapo. Yes. Ambao ni mizigo moto sahi Nairobi. Yes, yes. Ambayo number 1 ni KRG. Yes. Number 2 ni Kasipul. Yes. Na usiongee. Weka number 1 Kasipul. Ndio nasema okay, number 1. Mbona unaka KRG? Weka number 1 Kasipul. Number 1 ni Kasipul. Yes. Number 2 KRG. Yes. Ni sawa. Yes. Na usijibu. Yes. Haya, number 2. Yeah. Mavijana wa Kenya hawajakosa kitu chochote. Yes. Wao walikuwa wanasema tu. Yes. Na hiki Kenya imefanyika leo, yes, ingefanyika kitambo, yes, hizi vitu hazingekuwa. Yes. Vijana wali najua wali, vijana waliambiwa, yes, kwamba wao juu vijana ndio wa boda boda, yes, ndio mama mboga kila, yes, kitu. Yes. Waliambiwa eti wao ni wa boss. Yes. Sasa vijana walikuwa wanajaribu kusema sisi mlisema ndio boss. Yes. Tumesema stop. Yes. Reject. Yes. Mjua boss akikwambia, boss akikwambia hata akikwambia stop and reject. Yes. So, unaendelea ama unaacha? Ah, kwanza nikuulize wewe ringtone na wewe Ezra. Mimi naitwa nini? Kasipul. Jina ile jina mimi maarufu. Ah, kwa na Chawara. Cha. Sikiliza. Sikiza. Na nakurudia na nakwambia. Mimi naitwa Chawara Rais. Nitakuwa mchoyo wa radhi. Nitakuwa mtu ambao si sina kama siwezi kusimama na rais. Kesho nikikuja kwa majenzi mimi nitakuwa majenzi ndio wamesimama na rais. Sikiliza. Vijana ndio wamesimama na rais. Sasa ndio mimi nakwambia. Naona kuambia kitu moja. Alafu sikia nikwambie, hii ni ile group inaenda kudanganya president, yes, eti vijana kutokea kwa street wanachukia president. Sikiliza. Listen. Kutokelezea kutokea kwa street haimaanishi unachukia president. Sikiliza. Hata nikuulize Koto, nikuulize. Hawa wasanii wenye uliona wameja Ezra, tumekuwa na wewe hapa kwa street. Siku nyo wasanii wanaenda kukula wasanii wote wenye uliona wanabeba placard pale. Wanaenda wanakula State House mpaka tukapigiwa simu akasema kuna vile wamechafua choo huko State House inanuka. Unakumbuka hiyo siku bro? Nakumbuka. Unakumbuka bro? Tuko na moja, relax bado naongea kwanza na Ezra. Wewe ngoja nakwambia. Kwanza sikia kabla uongee na Ezra. Mimi ndio nasema. Kwanza ngoja nakwambia na apologize vijana wa Kenya kwa sababu nyinyi ndio mnadanganya. Mnazunguka basi hapo mkidanganya kwa
kwamba ngoja kwanza sikiliza ringtone tuliza kwanza vijana vijana wanataka apology hata mwaizi apology vijana wanataka apology na apology Gen Z wanataka apology sikiliza mnatoka bana wapi una apology mwana uta apology na apology nini Gen Z Gen Z nyinyi deal na yeye failures ma failure ma artist failure Gen Z kimaliza shughuli mnaenda na majenzi hii revolution imeletwa nyinyi wasanii wote wenye mlienda kwa street mlikuanga walizo zilizopendwa nyinyi mafeli mnaenda na hiyo nini sikiliza acha nikwambie kitu achana ama wasanii mafeli wenye waje isaidika sikiliza acha nikwambie kitu moja na nakurudilia unasikia kido unanisikiliza vizuri kido mimi nimesaidia sana pakubwa sana kwa kukaa chini na kuongea na rais ya kwamba majinsi wapewe nafasi wasikizwe. Na rais William Samoei Ruto ameanza kujadiliana na kutembea na majinsi. Trust me, we are going places. Na majinsi, mimi ndo nimefanya juu na chini, nimeongea kwa niaba yenu. Wachana hawa wasanii wenye walikuja pale wanabeba placard na tunawajua ni kigeugeu. Wanakuja hapo ndo msiwa unsubscribe, msiwa unfollow. Wengine makaria zao zimeisha, wamekosa mbele wala nyuma. Sasa nikuulize pale wale wasanii walikuwa ni jenzi kweli? Wote ni millennial. Hata wengine walipita mimi mwenyewe mimi ni millennial na niliona mwingine pia kama bado tuko wadogo tulikuwa na Ezra. Sikuona Ezra kuja hapa Ezra. Ezra kuja hapa. Ati wasanii wanasema tao ni majenzi. Na wenyewe wamefika 52 years. Hawana pa hapo kuenda 52 years. Kazi ni kwa nini? Naona. Umesikia? So yote 5-9 ni ya kwamba the government of William Samoei Ruto wanafanya kazi na majenzi. Na majenzi sisi tuko pamoja kama hivi. Nataka mnipe kura ya governor. Kuna kitu kingine kidogo unaogopa kusimama na mzigo moto. Tumilo mbona ongea nyuma ya kamera unaogopa nini? Mimi ni comedian bana.